Namo hujambo na karibu, ni matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mola meza kukuridhia mahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu taarifa zetu za kina na tendeti nje, na siku zote wananiita Martin Mwe. Chuo Kikuu cha Embu kileza kukaribisha wanafunzi wa mtihani wa kitaifa wa mwaka 2022 katika chuo hicho siku ya leo, ikiwa ni kuwakaribisha katika mwaka wa kimasomo wa 2023-2024. Wanafunzi hawa wakipata kupongezwa na chuo hicho kutokana na matokeo yao mema ambayo yaliwahakikishia nafasi ya kuendeleza masomo yao katika Chuo Kikuu. Chuo Kikuu cha Embu pia kinawashukuru wanafunzi hawa kwa kuchagua Chuo Kikuu cha Embu kama chuo ambacho kitakuwa kinakuwa ndio mwanga wa elimu yao ya juu. Basi chuo hicho, picha hizi zinajia kwako kupitia taarifa ama kupitia mtandao wa University of Embu Facebook, ambapo basi tunatoa taarifa hii kutoka Chuo Kikuu cha Embu.